kanye shogo. Besha kajenda ya kwenye simu. Abazungu bakolo mucheli. Mwentina agaruka. Kamuta shemeligwe. Mukikuro shemeligwe. Oshemeligwe. Ewa nondijo mukida ifkada. Ainena kuni njayo na gatu kwa kamwe nuka Shusha ya wa mshira wanji. Ego ni gobi nundi mgesi uweza chiku. Mwena nkatasha mtelele mkabu munga ronjino mkazi wanje takanga naga amina. Mkabutasha kwa mkazi hanga hata adijira mbaba zibantumu. Kwa mario nyaka mkaga nesatumu buskwele. Mgeni kokani mbanja kwa mkafuwa kanje na mchaja mpuje chintu ni chinkurula huu kama tinye na abateli ni garuka chiloto si cheche chiloto charuga kahe nchua mpujiloru utugwa mkurula huu mkama shuwa angalula huu nyewe na mchaja chiloto ona kwa mgeni mwana mwakache mbaba jiwa ntumwe mwamijoko mwashunga tukine mwaba longo amina mwabari koromuru ayye mwabari kwesho ayye nembabaji nendirati nembabaji kwa kanyobu zabi nembabaji mwabantumwe lekambu jere vudandambinga abadongo butu zile na boba nsobile basobile wantumwe kato ni wabujaka kakulu ni wabujaka eto telifonga mkama katuwa uja kuhunga ninyebuza kakulu kujiromu tuwe gwenkomu jilo kataka jilo gwenbumbuji wana nini mwaka nanga halihondizo msizi iwa mwana na gamba negwa na tutuka